Leza Mungu. Confession ni kumuambia Mungu yale tayari yako kwenye roho yako. Unamwambia Mungu nimeshakubali leo. Nimejua mimi ni mwenye dhambi na nimeshatenda haya na haya na haya na siwezi jiokoa. Naomba tafadhali niokoe. Nimekubali ule ukombozi wako, ile damu yako ulimwaga kwenye msalaba. Nimeikubali sasa hivi kwa imani kuwa Mungu na Baba wa maisha yangu. Na basi umeokolewa. Hakuna kitu ngumu. Ushaokolewa tayari. Na acha nikwambie ndugu zangu, hauwezi poteza wokovu wako. Wokovu hauwezi ukapotea. Wale wanasema eti huyu alibackslide, huyu alifanya nini? Utabackslide vipi kitu ambacho umejua? Wewe unaweza sahau kama ulizaliwa? Hauwezi sahau. Unaweza sahau baba yako? Hauwezi sahau. Na kama huwezi sahau babako wa hapa duniani, kwa nini unasahau babako ambaye amekuzaa? Kiroho utasahau vipi? Hawezi sahau, kwa sababu kuokoka si kitu chochote, ni kujua. Kujua na kuelewa. Tunaambiwa we are born again. We were already born in this life that we are. And then we are born again in the spiritual life. Na hiyo ukishafanya hivyo ndugu yangu, hakuna kitu kingine. Na ujue kitu kimoja, tunaishi kwenye siku za mwisho. Hizi ni siku za mwisho. Ukiangalia mambo ambayo yanaendelea duniani, watu wanauana ovyo ovyo, kupigana ni kama kawa kila siku. Watu wanapigana, watu wanauana, watu wanatukanana, watu wanadanganyana, wezi, watu wanafanya nini? Tukitumana watu hata bunge wanaenda naiba, tukifanya hii. Yaani ni kama uovu ni jambo la kawaida. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Genesis kuwa kuna wakati ambao ulikuwa wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu kulikuwa kama hivi hivi tuko. Nuhu aliambiwa na Mungu, hii dunia nimeishiba sasa. Watu wamekuwa waovu sana. Kufanya usherati ni kama kila siku. Kufanya mambo mabaya ni kila siku. Hawaoni tena Mungu kama ana maana. Noa akaambiwa, nataka kumaliza hii dunia. Na alipoambiwa hivyo akaambiwa anza kutengeneza hekalu. Inaitwa ni merikebu ama hekalu, kitu kama hiyo. Si ndio? Akaambiwa atengeneze ile ark. Alipoambiwa atengeneze ile ark, akaanza kuiunda. Miaka 120 alikuwa anaitengeneza. Kila mtu anaiona tu. Kila siku anaona tu Noa ndio huyo anapigilia msumari. Wanamuuliza Noa ni nini? Noa anasema Mungu amesema ataleta mvua na hii mvua itamaliza dunia nzima. Wengine wanacheka wanasema wewe Noa wewe mzee bana. Wacha conspiracy wewe mzee. Tangu lini mvua ikamaliza dunia nzima? Wewe mzee wewe una mambo yako wewe. Wengine wanamwambia ah mzee hakuna shida, tunajua mali unatengenezea. Mvua ikianza tutakuja. Mvua ikianza tu mimi najua mali uko na Noa anajua wewe ni mtu mzuri. Najua utanifungulia, haina shida. Wacha kwanza nikimbie nimenunua ng'ombe mpya. Anaenda anafanya mambo yake. Mwingine anasema Noa, lakini mimi nataka kufanya hii mambo yako, kufuata hii mambo unasema, lakini sitaki kuwaibika. Unajua watu wataona nikawa nimepagawa. Sasa natengenezaje hii ark? Naitengeneza vipi na hakuna hata tone ya mvua? Lakini wacha nikuambie, ile siku ambayo watu hii ark iliisha na Mungu akafungia Noa na wanyama na kila kitu ndani, hata Mungu hakuwa na haraka, alitulia siku saba. Noa washaingia, washatulia siku saba. Anaangalia, labda Mungu anaangalia kama kuna mtu mwote anaweza taka kuingia. Kunaye, hakuna, siku saba. Na baada ya hapo mvua ilipomwagika, ilitoka juu na chini. Na hiyo hiyo siku mvua ilinyesha siku 40 na hakuna mtu yoyote aliyeponea. Ndugu zangu, Yesu alishasema kwenye kitabu cha Mathayo 24 kuwa kukuja kwake kutakuwa kama siku za Nuhu. Watu watakuwa wamezoea maovu, wamezoea vitu vibaya, na ako karibu kufika. Na hivi leo ujui kwa nini tumekuja hapa. Labda Mungu aliangalia akaona alikupenda sana, akasema labda huko makanisani umenunulishwa mavijiti, maji, vitambara, sijui mafuta umenunua, umefanya nini, umedanganywa vitu vingi venya vina maana, umejaribu kuuziwa uzima wa milele. Uzima wa milele hauuzwi. Uzima wa milele ni wa bure. Ukiambiwa na pastor yote, oh toa pesa fulani ni kufanyie, muongo huyo.
Biblia inasema bure ulipewa bure peana. Usidanganyike ndugu yangu, dada zangu. Mungu anatupenda hivyo hivyo tulivyo. Uwe maskini, uwe tajiri, uwe kahaba, uwe mlevi, uwe mtu aina yoyote. Alikuja kwa sababu ya watu kama hao. Hakuja kwa sababu kuna mtu fulani ambaye yako kiwango tofauti kuliko mwingine. Sote tuliumbwa na Mungu na anatupenda hivyo hivyo sote. Ni wewe mwenyewe umkubali kutoka kwa moyo wako. Ukubali na umweleze. Unajua Mungu anaangalia roho yako, angalii matendo yako. Sijui pastor ameingia ndo unajipanguza zile vitu ulikuwa unakula. Ndio unamwona pastor anasema, pastor ni kama ndo ametumwa na Mungu kuniangalia. Uongo. Pastor yeye atasimama kwenye mstari wake. Siku ya kiyama atasimama pia yeye. Na ndugu zangu, dada zangu, nawaambia leo Biblia inasema leo ndo siku ya kuokolewa. Na kama unasikia sauti yake, usikaze roho yako. Kwa sababu ujui ni wangapi leo leo tuko hapa, wangapi leo leo watazipoteza roho zao. Leo leo tu. Kuna watu watalala na hawataamka leo hii tu. Na Mungu anauliza, je, ile siku yako ikiisha usimame mbele yake utamwambia vipi? So kama uko pale na umesikia haya maneno na hayo maneno yameguza roho yako na umesema kweli, Mungu nimeelewa na nimekubali kweli malipo ambayo ulinilipia mimi kwenye msalaba, si kwa sababu ya mauzu wema wangu. Biblia inasema Ephesians 2:8-9, for by grace are you saved through faith, it is a gift of God, it's not of yourselves, it is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Yani kuokolewa ni gift, ni gift, ni zawadi. Hakuna mtu anaweza fanya kazi zawadi. Nikikupatia hii speaker alafu nikwambie nioshe gari, basi hiyo si zawadi. Nikikupatia hii microphone alafu nikwambie baadaye basi pitia kwangu basi unifanyie hivi na hivi ama unipatie kitu fulani, hiyo si zawadi. Zawadi ni bure, na tulipewa salvation bure. Ndugu zanguni, Yesu alitupa bure uhai. Usishinde pale ukisema ati oh, mimi nilizaliwa tunajua hivi, kwetu tunajua hivi, ah, sisi hatuokokangi. Wacha nikuambie, mbinguni siku ya kiyama utasimama peke yako. Hautakuwa na mamako wala babako wala uncle yako au nani, utakuwa peke yako ukijibu mashtaka. Na kama ulikubali kuishi ukasema mimi naishi hivi kwa sababu mimi nimezaliwa hivi, mimi ni mtu wa dini fulani, mimi ni mtu wa hivi hivi, sisi hatuendangi kanisa, sisi tunaenda hapa, sisi, wacha nikuambie, hakutakuwa na mambo ya kusema sisi. Itakuwa ni wewe peke yako. Na motoni watu wataenda, si uongo. Motoni watu wataenda. Na saizi inaambiwa wale watu wako motoni wanaomba kila siku lakini maombi hayasikiki. Kuna mtu saizi ako jehanamu anaomba, anasema Mungu wangu, nimekubali kweli Yesu ulikufa kwa dhambi zangu, lakini hakuna Mungu asikizi maombi jehanamu. Hasikii maombi jehanamu. Hasikii hata kidogo. Sasa wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe ujifungue roho yako na ujiambie, nitafanya maovu hadi lini? Huu mwili, haya maisha yanapita, maisha madogo sana. Wewe mwenyewe muelezee Mungu, kweli Mungu nimekusikia. Nimekuwa nikihepa hepa siku nyingi, lakini leo nimeamua kugeuka. Na kama haya maneno yamekuguza kwenye roho yako, sitakuita hapa wewe mahali popote ulipo, wewe na Mungu wako. Mungu anakuona mahali ulipo. Ningependa urudie maneno haya. Si ati haya maneno ndio yanakuokoa, lakini ni kuconfess yale mambo ambayo wewe mwenyewe ushaelewa. Ni kuconfess yale wewe mwenyewe ushakubali. Nataka tuombe pamoja. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako leo. Nakubali kuwa mimi ni mwenye dhambi. Siwezi nikajiokoa. Nimeshakubali kweli. Wewe ndo mwokozi wa maisha yangu. Wewe ndo utanibadilisha. Na wewe ndo uko na uhai wangu. Ulimwaga damu yako kwa msalaba ili nipate uhai. Na leo nimekubali na sitorudi nyuma. Najua wewe ulikufa na ukazikwa na ukafufuka kwa dhambi zangu. Na leo nimepokea na nimeokoka. Amen.
Kama umeomba mambo hayo, ndugu zangu, na umesikia haya mambo yote na umekubali, na kuambia umeokoka, hakuna kuokoka ndogo na kubwa. Ushaokoka na uwezi poteza wokovu wako. Usidanganywe na mtu yote. Tafuta Biblia, soma, muombe Mungu, mweleze Mungu, nataka uniambie ukweli. Ukweli hauko kanisani, ukweli hauko popote. Kanisani ni mahali tu watu wanapatana waweze kuongea kuhusu Mungu na kusoma pamoja na kuelewa. Tafutana na watu ambao au kanisa ambayo inaongea ukweli. Usitafute tu kanisa kwa sababu makanisa yameharibika. Mengi sana ni uongo, tuna biashara na kuuza hii na kuuza ile na mafuta na maji na kuuza vitambara. Naona hata kuna nyingine sio wapi hapo. Kazi ni kuuza vitambara tu. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie kwa sababu wokovu ni bure. Nashukuru sana. Acha nite rafiki yangu akuje atuambie.